Mnamo Mei 1 mwaka 1886 zilisikika sauti za risasi na milio ya sauti za binadamu wasio na hatia wakipiga kelele zilizo na maumivu makubwa, zilizobeba tafsiri ya dhuluma. Baada ya muda kukasikika ukimya usio wa kawaida. Zile sauti za risasi na kelele za binadamu hazikusikika tena. Chini kulitapakaa damu za watu na miili ya watu wasiweze hata kujisogeza. Ndiyo, ni binadamu wasio na makosa yoyote. Katika mitaa ya Chicago, wao walidhani wanaenda kutetea haki, lakini haikuwa hivyo. Badala yake, ulikuwa ni wakati wa mwisho wa kuvuta pumzi katika ulimwengu usio na huruma. Familia zao zilichukua miili ya ndugu zao na kwenda kuzipumzisha, huku wakiwa wanalia machozi ya uchungu yenye ghadhabu, wakikumbuka ni muda mchache tu waliongea na ndugu zao, huku wakiahidi watarudi salama badala ya kumaliza kupambania haki. Lakini haikuwa hivyo. Badala yake, wao ndio walienda kuchukuliwa wakiwa hawawezi kuongea wala kujisogeza na kwenda kupumzishwa sehemu ya milele. Mshumaa umezima katikati ya vita ya kupambania maslahi ya wafanyakazi, vita ambayo haikuisha na kumalizika hadi ilipofika mwaka 1889 pale mjini Paris, ambapo vyama vya wafanyakazi vilipoamua kila ifikapo Mei Mosi iwe ni siku ya kuwa kumbukumbu na kuwaenzi waliopoteza maisha pale Chicago kwa ajili ya kupambania maslahi ya wafanyakazi wote. Siku hii ni siku ya heshima sana, tukikumbuka mchango wa wale waliopoteza maisha kwa ajili ya kupambania maslahi ya wafanyakazi. Ukiwa nyumbani kwako hii leo, hakikisha unachukua utulivu kidogo kwa ajili ya kuombea wale waliopoteza maisha kwa ajili ya maslahi ya kila mfanyakazi. Mimi naheshimu mchango wao na kuombea Mungu awasamehe makosa yao, kwa sababu ni watu muhimu sana na hadithi yao tunaikumbuka. Mapambano yao yamefanikiwa. Pumzikeni kwa amani. Kabla sijamaliza na kukuaga, nikukumbushe tu, kwenye kila unachokiona kimekuwa rahisi kwenye dunia hii, nyuma yake kuna waliomwaga jasho na damu. Jaribu kuwakumbuka na kuwaombea maisha mema. Natamani niendelee na kueleza ushujaa walioufanya watu hawa, ila muda nilionao hautotosha. Nitoe shukrani kwa wewe. Ulikuwa na mimi, Ian Charles.